Shalom mwana wa Mungu mpendwa katika Kristo, na kusalimu kwa jina la Bwana. Naitwa mwalimu mwinjilisti Edwin Mselu kutoka Mwanza. Leo ninao ujumbe unaosema vizuizi vya kitabia katika kutimiza kusudi. Nini maana ya kusudi? Kusudi ni mpango wa Mungu aliyoweka juu ya mwanadamu katika ulimwengu huu. Tunasema chochote ambacho kimeumbwa juu ya ulimwengu, juu ya uso wa nchi, basi kilibeba kusudi la Mungu. Uwepo wako, uwepo wangu, na uwepo wa viumbe, uwepo wa mazingira, uwepo wa vitu vyote ulibeba kusudi la Mungu. Mfano, Yesu alikuja kwa kusudi la kuukomboa ulimwengu kutoka kwenye mikono ya dhambi. Kusudi la Yeremia lilikuwa kuwa nabii wa mataifa. Kusudi la Yohana lilikuwa kutengeneza njia ya Bwana. Kusudi la Sauli ambaye baadaye aligeuka kuwa Paulo ilikuwa ni kuwahubiria mataifa. Kusudi la Petro ilikuwa ni kuwahubiria watu waliotahiriwa, manake watu ambao wapo kanisani. Ndio maana alikabidhiwa kanisa. Lakini kusudi la mimi na wewe pia, kama Yeremia 1:4 inavyosema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kuwa nabii wa mataifa maana yake kuwa mjumbe wa habari za Mungu kwa watu wa mataifa. Unaweza kuwa mjumbe wa Mungu kwa njia ya kuhubiri, unaweza kuwa mjumbe wa Mungu kwa njia ya huduma ulio nayo ya kuimba, unaweza kuwa mjumbe wa Mungu kwa njia ya kipawa ulicho nacho. Inaweza kawa ni uchoraji, unaweza kawa ni kiongozi, unaweza kawa ni mwalimu, unaweza kawa ni mwinjilisti, unaweza kuwa mtu yeyote, lakini mjumbe wa Mungu katika unabii ambaye anatoa habari za Mungu kupitia vile alivyojaliwa. Tuangalie tabia ni nini. Tunasema tabia ni mwenendo wa mtu. Jinsi unavyoenenda inaweza ikafanikisha au ikazuia kutimiza kusudi la Mungu. Kuna aina mbili za tabia. Kuna tabia za asili, ambapo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ya 18 anasema mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni. Mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyajua wala kuyapokea mambo ya rohoni. Aina ya kwanza tunasema kwamba ni tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini ina uwezo mkubwa wa kuzuia matokeo ya rohoni. Kwa hiyo mwanadamu wa tabia ya asili, mwanadamu wa tabia ya mwilini hawezi kupokea mambo ya rohoni. Na Paulo kuna mahali aliandika, anasema nyinyi si watu wa mwilini. Kama kwenu kuna husuda, kama kwenu kuna fitina, hayo sio mambo ya mwilini. Nyinyi sio watu wa mwilini. Mfano, uongo, zushi, wivu, hasira, chuki, majivuno, kisasi, uzinzi, uasherati, uchawi, ibada ya sanamu. Hivyo vyote vinaashiria mfano wa mtu mwenye tabia za mwilini. Lakini aina ya pili ni tabia za rohoni, tabia ya kiroho. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo 5:17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia kama sisi, naye aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha miaka 3, lakini aliomba tena, mvua ikanyesha. Kwa hiyo tabia za rohoni ni kama maombi, kufunga, kujitolea au kutoa, lakini uvumilivu, upendo, kiasi, na mambo mengine yote ambayo ni yale ya Roho Mtakatifu. Tunasema tabia ya mtu inao uwezo mkubwa wa kumfanikisha au kumkwamisha katika kusudi alilolibeba. Inategemeana na kusudi ulilolibeba, na kusudi ulilolibeba sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Unaweza kuwa mwalimu, unaweza kuwa daktari, unaweza kuwa kiongozi wa kiroho au wa kisiasa, unaweza kuwa mzazi katika familia, unaweza kuwa mwanafunzi, unaweza kuwa mtu yeyote ambaye uko kwenye taasisi, hata wewe ambaye huna kitu, lakini kuna kusudi ndani yako ambalo Mungu ameliweza. Tunasema tabia imebeba hatima ya mtu. Tabia imebeba hatima ya kule ambako unatakiwa ufike. Tunasema tabia ilimfanya Adam akafukuzwa bustani ya Eden. Tabia ilimfanya Adam akafukuzwa bustani ya Eden. Lakini tunasema tabia pia ilimfanya Musa akashindwa kuingia katika nchi ya ahadi. Tabia ilimzuia Musa kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini tunaona pia tabia ilimfanya Samsoni kupoteza macho yake. Tabia ilimfanya Samsoni kupoteza macho. Lakini tabia pia ilimfanya Gehazi, mtumishi wa Elisha, akapoteza akapata ukoma. Tabia pia ilimfanya Yuda akamsaliti Yesu. Tabia ilimfanya Petro akamkana Yesu. Tabia pia ilimfanya Sauli akawa analiua kanisa. Tabia iliwafanya
iliwafanya, tunasema tabia ilimfanya Daudi akakasirikiwa, akachukiwa na Mungu. Kwa hiyo tunasema katika Yakobo 5:17 kwamba tabia imebeba hatima. Tabia ulionayo, Elia alikuwa na tabia kama ya sisi tulionayo, akaweza kuomba kwa bidii, akaleta matokeo katika hali ya mwili. Kwa hiyo tabia inatakiwa ichote mambo rohoni ilete mwilini. Tabia ikitoa mambo mwilini ikapeleka rohoni yanaharibika. Yaani kama ukiwa na mambo mabaya ya mwilini yanaharibu roho ya mtu. Tuangalie tabia 5 ambazo ni vizuizi vikubwa vya kutimiza kusudi la Mungu. Tabia ya kwanza tunasema ni maneno mabaya au mazungumzo mabaya au lugha chafu. Kisoma katika kitabu cha Wakorintho sura Wakorintho wa kwanza 15 ile aya 33, anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya uharibu tabia njema. Mtu mwenye mazungumzo mabaya, maneno machafu uharibu tabia yake. Unaweza ukawa ni mtu mzuri sana, unaweza ukawa ni mtu mwenye kipawa, unaweza ukawa ni mtu mwenye jina kubwa, unaweza kuwa ni mtu ambaye una sifa kwenye jamii kubwa, lakini lugha ulionayo mbele ya watu ikakuchafua hata usipate kile ambacho kinatakiwa. Kwanza ukapoteza watu, ukapoteza uaminifu kwa watu. Hiyo lugha unayoitumia, lugha chafu. Kuna watu wanapenda masengenyo. Unaposengenya unatengeneza uwezekano pia wa kupoteza kuweza kutimiza kusudi la Mungu. Lakini matusi, kuna watu wasipostukana kwenye neno, kila neno, wala wakizungumza maneno matamu lazima aongeze tusi, na pengine ni mpendwa kabisa lazima atukane. Hata pale nyumbani mtoto akikosea lazima amtukane, au hata akisifia jambo lazima atukane. Vijana wakikaa mtaani ili afanye kitu lazima atukane. Sasa ni kizuizi, kwa sababu mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema, na ukisha kuwa na timu ya watu wanaozungumza maneno mabaya ni ngumu sana kukaa kulitimiza kusudi la Bwana. Zaburi sura ya kwanza aya ile ya 2 na 3 nasema, heri asiyekaa katika shauri la wenye mizaa. Maneno ya mizaa, maneno ya utani. Unajua mizaa ni mizuri, utani watu wamchukulia utani mzuri, lakini utani ni mbaya sana kama usipokuwa makini. Mizaa inaweza ikasababisha watu wakamkosea Mungu. Mizaa pia ni chukizo mbele za Mungu. Mungu hapendi mizaa. Mungu anapenda watu ambao wako makini, na ndio maana kuna mahali imeandikwa kwamba kila neno unalozungumza litapewa hesabu. Hebu angalia maneno unayozungumza, ni hesabu gani ambazo utazitoa siku ile ya hukumu. Tutakuwa na hesabu ya maneno ambayo tunayazungumza kwenye maisha yetu. Mithali sura ya 18 na 21 imeandika kwamba uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi. Kuna vitu ambavyo umeviharibu mwenyewe kwa lugha na maneno mabaya uliyojitamkia. Matamko mabaya yanazuia kusudi, yanazuia kwako na yanazuia kwa wengine. Kuna wengine, kuna watu waliwatamkia maneno fulani yakakwamisha, yani mnaona kupitia yale maneno mpaka leo hamsogei mbele. Kuna uwezekano kabisa ukatamka neno likawa ni mbegu ambayo ni kifo au ni uzima kwenye maisha ya mtu. Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, kila atakaye kubariki nitambariki na kila atakaye kulaani nitamlaani. Unapotamka maneno mabaya kwa wengine ndipo unapojilani wewe, ndipo unapojiongezea laana mwenyewe. Unaposengenya wengine ndipo wewe mwenyewe unapopata laana zaidi. Ngoja nikupe kisa kimoja. Wakati mmoja Mariam ambaye alikuwa ndugu yake Haruni walianza kumsema mke wa Musa. Wakasema huyu Musa inaonekana hakukaa na Bwana vizuri. Kwa nini akaoe watu wa kabila lingine ambalo Mungu hakumwagiza? Lakini Mungu akampa adhabu Mariam. Siku 7 taifa la Israeli halikusafiri kwa sababu ya masengenyo. Mungu alimwadhibu kwa ukoma, akamwadhibu siku 7, akafungwa juu ya geti. Waisraeli wote wakawa wanamuona ametundikwa juu. Safari ikasimama kwa sababu ya masengenyo, kwa sababu ya kile alichokuwa amesema. Kwa hiyo lazima uwe makini, chunguza maneno unayozungumza. Hutakiwi kusema kama huna uhakika, lakini kama hakuna haja ya kuzungumza pia unatakiwa kuacha. Ukimya nao ni jibu pia. Unapokaa kimya, napo unaashiria kwamba wewe ni mnyenyekevu wa kiasi gani. Na waliofanikiwa sana ni wale walioweza kuzuia ulimi wake. Anasema ulimi wa mpumbavu utamka uangamivu, lakini awezaye kujizuia hataokoka na uangamivu. Nafikiri ni katika Mithali. Kwa hiyo lazima kuangalia, kupenda kuzungumza. Kama una tabia kuongea sana, yaani kila kitu wewe unakijua, ukikuta mada yoyote inazungumzwa wewe unaongea, jaribu kuchunguza. Pengine ni mtumishi wa Mungu. Kinywa chako kinatamka maneno gani? Kinywa chako kinatamka laana na kinywa chako kinatamka baraka. Anasema kisima au chemchemi moja haiwezi kutoa maji yenye ladha mbili, yaani yatoe machungu na maji matamu. Kwa hiyo lazima uchague kinywa chako
kitamke maneno gani. Unaweza kuwa unahubiri lakini pia una maneno machafu, una masengenyo. Unaweza kuwa ni kiongozi lakini bado unasimanga watu wako, lakini bado unasimanga mume wako, lakini bado unasimanga watoto wako, lakini bado unachochea. Wewe ni mchochezi kupitia kinywa chako. Na nasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini unaweza ukawasha msitu mkubwa. Ulimi ni kiungo kidogo. Jaribu kuzuia ulimi wako, jaribu kuzuia mazungumzo yako. Yanaweza kuzuia tabia za kufanikiwa, yanaweza kuzuia kusudi. Na pengine watu wengine wanaweza wakatamani kukuajiri kwa sababu ya uwezo ulionao, lakini kwa sababu ya kutokuchagua ni maneno gani nizungumze wapi, inakupelekea kupoteza sifa na kushindwa kufanikiwa, kwa sababu watu hawawezi kuvumilia kukaa na mtu mwenye tabia ya kuongea sana, mtu mwenye kuongea maneno yasiyo na maana, mtu mwenye kuongea maneno machafu. Kwa hiyo lazima kuchunguza maneno yako. Jambo la pili ni kiburi. Ni kiburi au majivuno au ubishi. Hivi vyote vinakaa pamoja. Kuna mstari mdogo sana, kuna mstari mwembamba sana unaotofautisha kati ya mtu mwenye kiburi na mtu mwenye msimamo. Wengi wanafikiri misimamo, wanafikiri kiburi chao ni misimamo yao. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa na msimamo lakini huo msimamo ndio ukawa kiburi. Kuna mifano michache ambayo ipo kwenye Biblia. Kiburi kinaendana na ubishi. Unaweza ukawa unafanya mambo ya Mungu, unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, lakini unafanya kazi ya Mungu kwa kiburi. Ngoja nikwambie, Sauli alienda vitani, alienda kupambana. Mungu akamwambia usichukue chochote kule ambako unaenda kupigana na adui zake. Lakini yeye akachukua. Mungu kweli alimpigania, akashinda. Akachukua ng'ombe, akachukua mateka mali za kule alikokuwa ameenda, akaenda kumchinjia Mungu kafara. Samueli anamwambia, "Je, utii si bora kuliko sadaka?" Kuna mambo ambayo Mungu anaweza akawa amekuzuilia, lakini wewe kwa matakwa yako unafikiri litampendeza Mungu kwa kulifanya. Kumbe unamkosea Mungu. Jaribu kuangalia utii kwako umekaje. Kuna watu ni wabishi, ni watumishi wa Mungu lakini ni wabishi. Hawapendi kushauriwa, hawapendi kusikiliza wengine. Kujiona yeye anaelewa kila kitu. Yaani ile hali ya kujiona kwamba mimi ndio kila kitu, hapa hakuna mtu mwingine anaweza kufanya kitu. Unaweza kuwa ni kiongozi, unaweza kuwa ni mtumishi ambaye una jina kubwa tayari kweli umekuwa, au unaweza kuwa ni mtu mwenye sifa kubwa kwenye jamii au kwenye taasisi au kwenye eneo fulani ulilopo, lakini kwa sababu ya ile sifa yako ukajiona kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kuwa kama mimi. Na wakati mwingine kufikiria kwamba akifanya mtu mwingine jambo fulani halitakuwa. Utasikia kuna watu ambao hawapo eneo hilo hata miezi mitatu, lakini kuna mambo yanatakiwa yafanyike ndani ya mwezi mmoja. Anaanza kusema subirini nirudi, nitalifanya mwenyewe. Haamini kama kuna wengine Mungu anaweza kuwatumia kufanya jambo lingine. Ndio maana unakuta kama ni kiongozi, haamini kwamba kuna watu Mungu anaweza kuwainua. Unaweza kukuta kuna mahali, kuna viongozi wamekaa, kuna viongozi wamesimama. Inaweza kuwa kwenye serikali, au inaweza kuwa kwenye ofisi fulani, au inaweza kuwa ni mambo ya kidini. Ukiuliza vipi, mbona muda umeisha, alafu bado panakwambia sioni wa kubeba huu msalaba. Sasa mfano kazi ya Mungu, huoni kubeba msalaba, hiyo kazi ni ya kwako. Hiyo kazi ni ya kwako. Musa licha ya kwamba alilitoa taifa la Israeli Misri, lakini alipokewa na Yoshua. Wewe ni nani? Maana yake nini? Hakuna cha kwako, ila kiburi ndio kinakufanya ujione kwamba kila kitu ni cha kwako. Na hii tabia inakwamisha watu wengi sana, kuona kwamba wao ni kila kitu na wanaweza kufanya kila kitu. Na hii ndio ilimkwamisha Musa jangwani pale. Mungu anamwambia piga maji mara moja, Musa akapiga mara mbili. Hiyo ni tabia ya kiburi pia. Mungu anapotoa maagizo fulani na wewe unafanya maagizo fulani, unakosana na Mungu. Kwa hiyo kiburi, utasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 16:18 anasema, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kwa hiyo kiburi hutangulia uangamivu. Mtu mwenye kiburi tujuage tayari kuna uangamivu nyuma yake. Kwa hiyo ukiona kuna mambo tu na kiburi, mambo ya rohoni, mambo ya kimungu. Kuna watumishi ambao saa hizi wamefika kwenye viwango vya kutaka kubembelezwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya viwango walivyonavyo, kwa sababu ya sifa walivyonavyo. Kwa kiburi, wanataka kila mahali waitwe, wanataka kila mahali wavutwe, kila mahali wapigiwe simu, wapewe mialiko maalum. Kiburi hicho, umepewa bure, toa bure. Bila kiasi fulani mimi sifiki. Yamkini wewe una huduma kubwa sana, una kipawa kubwa sana. Hata shetani alikuwa na upako mkubwa sana, lakini kiburi chake kilimkimbiza mbinguni. Unaweza kufikiri uko na Mungu kwa sababu bado unaona ule upako upo, lakini Mungu alishaondoka. Upako umebaki na upako, ila hauna Mungu. Unakusaidia nini? Mithali 21:20 anasema, mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Mwenye kiburi na kutakabari jina lake ni mbishi. Hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake. Yaani kuna watu wanatenda vitu, anaona yeye ndiye amefika, yaani yeye ndo kila kitu. Haamini kama kuna mwingine anaweza kufanya hicho kitu. Ukiona una tabia hiyo, bado unahitaji kutengenezwa. Tengeneza, rekebisha tabia hiyo ya kiburi. Mungu ili aseme na wewe, lazima unyenyekee, ushuke. Nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Tabia ya kiburi ilimuondoa Sauli kwenye uongozi.
akatimuliwa. Tabia ya kiburi ilimuondoa Musa kushindwa kutimiza kusudi la kuwafikisha wana wa Israeli. Kwa hiyo angalia tabia ulionayo inaweza kuzuia kutimiza kusudi la Mungu ndani yako.